Si ufanya hivi nyakundi bwana, kabla nisahau. Si unipatie ka 1700 hapo nijaze kazi. Kazi yangu imeisha. Kazi ya kupika bwana, namna gani? Na usitume kwa hii namba tu, nakutumia ile nyingine bwana. Unaweza kutuma hapa polisi imeze. Wacha nikutumia namba hapo nirushie, si ndio? Nyakundi mtu yangu, nyakundi. Nyakundi ria. Nyakundi ria. Janga moga mtu yangu bwana. Taisa hii nangojea. Wacha nikutumia. Hey. Nimekuonga turungu hiyo. Kujipanga kana hilo. Wacha atume hiyo. Hakuna kazi na jaza hapa bwana. Niko na jiko hapa. Weka maka. Nasukumana na maisha. Wacha nipadilisha namba na mtumia hapa za hii. Nisipoteze muda hata kidogo hapa. Yume timing hapa ningoje. Ya kundi afanye mambo yake hapa.